mimi ni rafiki yake mpendwa tena mdogo yake kisi mnanifahamu naitwa Tantine. Tunashukuru Mungu kuona alijichunga kama vile mama mjane kwa siku ya leo anafikia kupata mume. Tunasema jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo ni siku ya shangwe. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Ya, ni siku ya miujiza kwetu. Kuona mama yetu mzazi anaunga anafanya ndoa ni furaha kubwa sana. Yaani hiyo ni furaha kabisa. Tunashukuru wandugu wote ambao walitushirikia kukuja kutuzuria kwa mkutano kwa sikukuu ya leo. Tunasema Mungu awabariki. Siku ya leo ni siku ya furaha.
wabuko mboso mwine tumbo yoso kokita la pala ya mungu tota ah kokita la pala ya mungu tota mwine aukola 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 mwina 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 Jesus.
for at din kjærlighet til dem alltid vil være der. Og din kjærlighet som håper alt, tror alt og tåler alt, følger dem livet ut. Led dem du, Herre, i Jesu navn. Amen. Sammen så ber vi vår far. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Da skal brudgommen få kysse bruden. Safari ya dada yetu Chantal na kaka yetu Patient, yawe wategemeze, wafunge kwa kamba moja, wala misingi ya kuzimu isitikise kile ambacho umeimarisha mchana wa leo. Mbingu na ardhi tumekutana tukitangaza ushindi wako kufuatana pamoja nao tangu leo hata ukamilifu wa dahari. Mujina la Yesu wa Nazareth. Amen. Thank you.
Salam Koba on the beat. Goeie vrede om die dag in. Amen. Amen. Final. I want you to know, say you did do me something. You did cool my tempo. If any of you here have something to say before I wed this lovely couple. Ninaitwa kwa jina ya Alfonsine Bahati. Siku ya leo ninafurahi sana tena sana kuhusu ndoa ya dada yangu. Nimeushiza sana na neema kuona dada yangu siku ya leo anaunga ndoa. Tena namshukuru Mungu sana kwa marafiki na kwa ndugu walioshikana. Wanaacha kazi yao yote wanakuja hapa kutusaidia kwa ajili ya harusi ya dadangu. Nasikia kumrudishia Mungu shukrani sana, na wao wandugu Mungu awabariki na wazidishie sana. Siku ya leo tunataka siku tofauti sana nyumba wanafanya katika familia yetu. Acha jina la Bwana libariki. Amen. Jina ni Chanzi. Siku ya leo ni ya furaha sana juu ya magari ya mama kubwa na papa pasia. En tout cas, je voulais aller au journée moi un spécial. Je suis beaucoup à vous. Je voulais moi une à toi savoir parce que je suis à toi. Et Chantal, il a dit que de ma mère. Et comme c'est ma mère, je la souhaite de toutes mes félicitations et bonne chance à la vie. Naweza kuheshimia na kuishi pamoja miaka yote milele na milele mpaka kesho. Mungu awachalie kwa kiongozi wa harusi yenu. Hasta quedar en deuda conmigo mismo. Y todavía preguntas si te quiero. ¿Tú de qué vas si no hay un minuto de mi tiempo? No me pasas por...